documents kwenda kwenye file types za PDF. Kwanza kabla sijaanza kufundisha jinsi ya kusave hizi files za Word document kwenda kwenye PDF, ningependa kwanza nikueleze faida za kusave documents zako kwenye file type ya PDF. Kwanza, faida za kusave document kama PDF, kwanza moja ni rahisi kupata software zake. Kama unavyojua PDF software zake ni rahisi kudownload kwenye mitandao. Kuna software kama Adobe Reader, Adobe Acrobat, ni rahisi kuzipata pindi utakapotokea labda kuna sehemu unataka kutumia mafaili yako, lakini ni ngumu kupata hizo software, au mtu ana computer hana software ya kufungua faili za Word tukizoea nikiongea hizi Microsoft Offices. Kwa hiyo kwanza Word kupata PDF ni rahisi. Pia kitu cha pili, PDF unaweza kudownload hata kwenye simu, ni software ambayo haizidi hata MB 20, unaweza kufungua ukasoma PDF zako na ukazituma vile vile. Pili, inapunguza ukubwa wa document za kwako. Unakuta labda uliconvert documents kutoka kwenye format ya Word unavyoipeleka kwenye PDF, kuna ze documents ambazo zinakuwa kubwa unapofanya ile unapoconvert, kuna baadhi ya vitu inapunguza, naweza nikasema labda ilikuwa ina MB 20, unaweza kupunguza ukasave hadi MB ikawa ina MB 15, kwa hiyo unaweza kutoa MB 5 nzima. Pia haibadilishi muonekano wa kazi zako pindi utapoziprint. Watu wengi sana wamekuwa wakipata matatizo pindi wanapoenda kuprint kazi zao, hasa vioni. Unakuta mtu amefanya kazi yake kwenye format ya Word vizuri, anapoenda kuiprint za stationery, anakuta ana print vizuri ila kazi yake akija anakuta labda kuna mfumo umebadilika, labda namba, labda maneno, anakuta kuna tofauti, labda kama aliweka format yake vizuri kwenye table of content anakuta iko tofauti. Hii sababu yake moja ni kubwa, huwa inakuwa watu wengi sana wanatumia software tofauti za Microsoft Office. Kuna wengine ambao wanatumia Microsoft Office 2007, kuna wengine ambao wanatumia 2010, na wengine ambao wanatumia 2016. Sasa tatizo linapokuja ni yule ambaye anatumia Microsoft Office nyingine, anapoenda kuprint kwa mtu ambaye ataifungua ile document yake kwenye software ya Microsoft Office nyingine kabla hajaiprint. Unapokuja tatizo, unapotoa document ambayo ni Microsoft Office 2007 unaipeleka kwenye 2010 au 2013 2016, inabadilisha ule muundo kwa jinsi ambavyo wenyewe imetengenezwa kwa kipindi hicho. Sasa let's say umetengeneza Word document kwa Microsoft Office 2016, unaenda kuprint kwa mtu ambaye ana Word document ya 2003, na mara nyingi tunakwenda kuprint, watu wanapenda tufungue kwanza tuone ndio hii hapa kazi yangu, ndio hiyo. Sasa ukishafungua pale, automatically ule muundo unabadilika. Kwa mfano Microsoft Office 2016 ina vitu vingi kuzidi 2003. Kwa hiyo sasa ile 2003 unavyofungulia mle Word document ambayo ni 2016 inazidiwa, kuna vitu vingine yenyewe haina, kwa hiyo inajirudisha, tunasema ina retrieve zile nyuma, inarudisha nyuma kurudi kwenye mfumo wake ambao yenyewe inaweza kwenda navyo. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya vitu pale unaweza usivione haraka haraka, lakini unakuta vimebadilika. Kwa hiyo unakwenda kuprint, una present kazi yako, umekusanya, unakuta unaambiwa kuna matatizo, ndio unakuta mwingine anambia bwana nimefanya matatizo ya kitoto sana. Lakini tatizo kubwa huwa linakuwa ni hizi Office, hizi software tunazotumia. Sasa uzuri wa PDF, ninavyosema ibadilishi muonekano, ukisha save document yako kwenye as a PDF haiwezi kubadilika, yani huwezi kuedit. Kwa hiyo hata ukifika pale unakwenda kuprint kwenye stationery, hata awe ana tuseme software ya kureed PDF hata ya miaka 10 nyuma, haiwezi kufanya chochote, sababu tunapojua PDF ni file ambalo huwezi kuedit. Japo siku hizi kuna software zinakuja, lakini hizo software ni mtu ambaye inabidi awe ni mtaalamu sana wa mambo ya computer, yani anajua kabisa anataka kufanya kitu fulani, lakini otherwise kwa mazingira ya kawaida ya maofisini, stationery, huwezi ukaedit file la PDF. Pia napozungumzia usalama wa faili lako, ndio hicho, huwezi ukabadilisha kirahisi faili la PDF. Labda kuna watu wanaweka dokumenti zao za kazi, za maofisi, za maybe za shuleni, unavyotaka zile ziwe vizuri zisibadilike, yani kwamba labda kila mtu anapotaka kuzitumia unazituma bila kuangalia kama kuna marekebisho, labda imechange, imefanya nini. Uzuri wa PDF utavyoiweka ndio itavyobaki, huwezi kuedit mpaka uende kwenye ile Word ufanye tena editing afu uisave tena kwenye PDF. Kwa hiyo PDF ya kwanza inakuwa haina tena kazi, unakuwa na ile PDF mpya ambayo umeiupdate. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ngoja nikuonyeshe sasa jinsi ya kusave Word document kama PDF. Kwanza ukishamaliza kusave, hapa mimi natumia
Microsoft Office 2016, lakini haitofautiani sana na Microsoft Office nyingine. Pia kama utakuwa na shida, unaweza ukaniuliza jinsi ya kusave kwenye PDF kwa Microsoft unaotumia wewe, nitakuelekeza ina shida. Lakini kwa kwangu hapa na wengine ambao mnayo kama hii, mnaenda kwenye file hapa, una click save as, alafu unachagua location au unaweza kusema sehemu ambayo unataka kusave file lako. Kwa mimi hapa nitachagua desktop. Alafu baada ya hapo file name yako ukishaandika, na mimi file name yangu nitaacha hivi hivi jinsi ya kusave documents kwenda kwenye PDF format. Sasa unapokuja hapa kwenye save as type, hii ni type ya file ambayo unataka liwahi lako liwaje. Kama unataka liwe word document unaacha hivi hivi una save, lakini sasa sisi tunataka PDF. Tunakuja hapa, tuna click PDF. Alafu hapa hizi option nyingine unaweza kuachana nazo tu wala hazina shida. Una click save. Kwenye hapa ita compute yenyewe, ita save, na ukiona PDF, ukiona PDF software kwenye kompyuta yako itafungua, itakuonyesha. Lakini sitaki kufungua na hii, nitakuonyesha nyingine. Hata hiyo of course hapa unavyoona hapa naweza nikazi right click zote, alafu nikaja kwenye backspace azifuti, nikaja kwenye delete azifanye chochote. Kwa hiyo unavyoona hata uki right click unaweza kukopi, uweze kukat, kwa ndo kuzua PDF. Lakini sasa kuna mwingine labda anaweza kataka ajue ana file ambayo tayari ameshali save kama word, anataka liconvert kwenda kwenye PDF. Let's say kama hii tuli save as a word document, tutaenda kwenye save as desktop, tunachagua tuli save kama word document kawaida, tuna save. Okay, sasa file yetu sasa inakuja hivi hapa, jinsi ya kusave word document kwenda kwenye PDF, kwenda kwenye PDF format. Hii tunataka tulibadilishe liwe kwenye PDF format, tutalifungua nalo hivyo hivyo, utaenda save as, utachagua location, uta kwenye save as type utabadilisha, utaweka PDF. Kwa hiyo hata kama una file ambayo unataka ni word document unataka kuiconvert, utafuata tu hii hatua, utalifungua, utaenda save as, utachagua location, uta save. Kwa mfano hapa sasa sisi tayari tushali save, hatuna haja ya kusave tena, kwa hiyo sisi tutaache. Kwa hiyo tukija kufungua hapa ile file letu ambayo tulisave la PDF, unaweza tu ka review ila uwezi kulifuta, uwezi kufanya chochote. Sasa hapa ni file dogo tu, sasa kufikiria kama una file kubwa, una madocuments mengi yana umuhimu sana, ambao utakiwa hata kupoteza kitu kimoja, dokumenti za ofisi za nini za shule, hii inakuwa inasaidia na ni rahisi kuangalia. Yani hata hapa ukiwa na mafaili hata 200 300 unataka utafute sehemu fulani haraka haraka bila kuscroll down, ni rahisi tu, unakuja kwenye search, labda utaandika kama software, uta search itakupeleka sasa hapa kwa hapa. Hapo tunashumu kama ili neno liko kwenye page ya 300 kwa unataka kuiona haraka, unafanya hapa kitu